tulipika 100% kura. Lakini chuzi mimi nashangaa watu wa washingishwa. Alisema kwamba tuna kufika saa 10 tunasherehekea Murkomen akuja nyumbani. Sisi tukisema waje tu karibishe rais nyumbani 2027, watu itakuwa namna gani? Sitakuwa mbaya. So tunataka Murkomen arutishwe pale pake parot. Sisi hatuna ubaya kuna Murkomen, hiyo ni mtoto yetu na tunapenda yeye sana. Tunataka yeye utafutie mahali aruti pale pake, halafu tukae kwa salama. Murkomen kifua chakulia ukwe wasiri. Murkomen alikuwa senator wetu na tulikuwa tukimpenda sana, na alikuwa katika awamu yake ya tatu kwa senate. Na kwa hii mambo yenye inatokea Kenya msima, tunachua Murkomen ni mtu tunampenda sana, na ni mtu ametufanyia kazi bila ubakuzi, na ni mtu alikuwa akiunganisha watu wote wa eneo hili. Ile mambo yote yenye yanasunguka hii Kenya msima, tunachua wale wenye wameanzisha hii mambo na tunawachua ni lengo yao. Tunaomba serikali sana kwa ajili ya mtoto wetu Murkomen ambaye ni siasa ya barabara, alikuwa senata wetu. Alafu maneno ya serikali ambayo sisi raia wenye tulipika kura 100%, hatujui mbele wala nyuma. Tunaomba serikali sana arudishe CS Murkomen ili akifika huko tunaongea na yeye sisi kama wenyeji wa Marakwet. Murkomen ni mtu ambaye bado ni changa na bado naweza kazi, mabado na chapa kazi. Naomba serikali yetu tukubu kwamba msaidie yeye kabisa aende kwa kazi yake, ili asiti kutuenda kutuongoza na asiti kutusaidia kabisa, kwa sababu hiyo tumeona kweli alikuwa anafanya kazi yake mzuri sana.